Daktari, hiyo dawa bado haijapatikana. Hiyo dawa imeendewa, eh? Unafaa udungwe hiyo dawa ndio ufanywe mitosis. Juu chromosomes za hiyo mkono yako zimesublimate kabisa. Fanya hiyo mitosis daktari, nasikia uchungu. Alafu macho yangu ina taste red. Najua, lakini sasa unataka nifanye nini? Bila hiyo dawa, huwezi fanywa chromosomal mitosis. Aya, fanya hivi, eh? Fanya hivi. Kunywa painkiller, uchungu irudi chini. Sawa? Hiyo dawa amesema leo lazima ikuje. Alright? Nimekuwa nikinywa painkiller hizi siku zote. Nataka kupona. Painkiller itoe uchungu. Inapunguza kidogo tu. Hebu sikiza boss, eh? Unajua niko na wagonjwa wangapi wa kushughulikia? Chukua hizi painkillers kama unachukua. Shika. Si ushike. Wacha tu hope. Hii mara ya mwisho nakunywa painkillers. Hizi ni za mwisho, unasikia? Hiyo dawa inakuja. Wacha nikufungulie TV watching kidogo, sawa? Wewe ngojea dawa inakaa. Niko na wagonjwa wengine sana wengi wa kushughulikia. Na kama ujaenda kwa the Jubilee Delivery Portal, tafadhali tembelea portal yetu uone yale ambayo serikali imeweza kufanya. Barabara sasa zimetengenezwa na Wakenya wanafurahia. Hospitali zetu sasa zina madawa na wagonjwa wanatibiwa kote nchini. Akina mama wetu wanaenda kwenye hospitali wanajifungua. I have good news for you. Hiyo dawa imefika. Thank God. Yeah. Lakini sasa wamesahau kukuja na sindano. Tumetumana iendewe. Hey. Daktari, daktari. Hey, daktari.